Odhiambo kachiel kod nyawadgi karawadgi Tyson Otieno matugo ne timba dhula mar Police FC e lig mapachoka nobago chenro maduoko lwedo ne oganda chenro manokelo kanyakla timbe matindo kaka yo mar yango kendo diero talanta tukego manobagi ne timba dhula mar Rudni Strikers matugo e piny mar lig mar rawere nen mar miyo rawere go puonj kod lony mar adhula Austin kachiel kod wadgi Tyson noyango ber mar tego talanta kapod gitindo kendo ochiwo thuolo ne kidienje mathoth mag tugo adhula biro tego lig mapachoka kachiel kod timba dhula Harambee Stars. So hata leo tukiwa hapa ni because of that, because tunatry to give back to the team that ilitusaidia tukafika mali tuko. Most of them wana look upon sisi because wao pia wanataka kucheza Premier League. So kwetu ni mimi na feel hiyo ndio job tu naweza give back. Ni poa sana na ni kitu imeanza na tumefurahia sana imekuwa because unapata enzi yetu sisi tukiwa hivyo wadogo tuko na exposure kaa hizi because sasa ni easy ku identify talent from akiwa mdogo unaweza join hizi under 17 national team hizi under 15. So mimi na feel hiyo ni exposure poa sana kwa watoto wetu wa mtaa because mara mingi unapata mtaa kupata exposure ndio uone the Premier League team sama uperform uweze kufika Premier League teams una find talent moves zinaenda zina get lost. Ya watu hii ni ku-execute zile tu vitu zenye zinamfanya developer akuwe a better player. It's not so much that amewin ama amelose. Hiyo itakuwa demanded from him later kwa career yake, but sasa kitu important ni growth yake na vile anaendelea kujua kucheza ball.